sio igizo hili ila uwezo usio mithili. Uwezo wake Miriam Njeru wa kumlea mwanawe utakuacha umedua na kukosa tamko. Hana miguu, ana mtoto mwenye umri wa mwezi mmoja. Swali ni je, anamlea vipi mtoto Baraka? Amini usiamini, anatekeleza majukumu yake kama mama yeyote yule aliye na mikono na miguu. Good boy. Sio tu katika namna anavyombadilisha mwanawe, pia katika namna anavyokunja nguo za mwanawe. Hizi na feel vizuri sana. Sumeona hata sina house girl kwa nyumba na mimi manage. Imagine huwa na manage. Afu mtoto wangu mimi usema ni God given kwa sababu huwa anajua tukua na yeye. Nyanyonye, atulie. Nani? Japo ni Baraka maishani mwake, ujauzito wa mwanawe ulimfanya kuwatema baadhi ya marafiki zake. Ikakuwa ni challenge kubwa, watu wakaniambia ni about. Wakaniambia nitoe ball. Mimi nikamwambia mimi that's the last thing I can never do on earth. Mimi siwezi toa ball. Mimi nitazaa mtoto wangu, afadhali nikule shida na yeye. Umakini wetu unaelekezwa upesi katika namna anavyotumia miguu yake kuandaa chakula. Bila shaka anavyokatakata vitunguu, nyanya na bila kusahau anavyowasha hata jiko lake. Yote ni ya kupigiwa sala le. Sasa nina swali. Vitendo vyake vinazidi kutuduwaza anapotuonyesha namna yeye ufua nguo za mwanawe. Babake is very good, ako so much cooperative. Anakuja jioni the first thing aoshe mtoto. Alafu nifue nguo anianikie za mtoto. Kinachomtia wasiwasi hata hivyo ni kuwa licha ya kusomea taaluma ya biashara, mauzo na uajiri, jamii haijamkubali. Unaenda kutafuta job but watu wako like sasa huyu amekuja kufanya nini? Sasa amekuja huyu anaweza fanya nini, anaweza fanya? Haje mtu akwambia kitu kama hiyo. And uko hapa kutafuta. Niambie sasa home kama mizuri najua. Imagine na seti sijui, seti mimi akili yangu ifanye. Very stable akili but mtu ananiambia hivyo. Ama kweli ni taarifa inayowapa watu hususan wanaoishi na ulemavu wa aina moja au nyingine na waliokata matumaini maishani kuzidi kusukuma magurudumu ya maisha bila kukata tamaa. Helen Kimaru kutoka eneo la Kinoo, Nairobi.